Karibu nyumbani. Kulikojaa filamu za kusisimua, zenye vichekesho, mahaba na mengine chungu nzima. This is now your new home. Where tales of triumph and tragedy inhabit every corner. I love them. A place where you can take refuge katika hadithi zetu. I'm going to come back, okay? Welcome to the exclusive destination. Allez! Dedicated to original East African movies. It's my passion. Shenzi mkubwa wewe. Tanzania. Sinaongea na wewe, unajua kitu gani kimekuleta hapa? Kenya. Kwa nini unaongea kwenye kikao nilichokiita? Na Uganda. Wewe sikiliza nikwambie. Hapa ni nyumbani. Karibu hapa kwetu. Karibu katika Maisha Magic Movies. The home of East African movies. Upgrade to access DStv channel 141.